Niko downtown Seattle. Sasa, ebu waneni, hii basi natumiaga stima. Unaona iko na mapipes. Iko na hizi mapipes bili zinaran huko juu. Zinaenda ikitumia stima. So, hizi mawaya unaona huko juu. Ni kama basi ni electric. Inaenda ikisride kwa hizo mawaya. Wacha utaiona. Ndio hii na ndio hii nyingine inapita. Hii hapa inatumia stima. Ona huko juu unaona iko na mavitu zinaranuka kwa waya. Acha utaziona ikisaidu unaona. Hivyo hivyo. So hii inatumia stima na ziko mingi huko hizi mabasi siato zinatumiaga stima. So na stima ndio hii unao kama ukiangalia juu ya video hapo juu katikati unaona kuna mawaya marine. So hiyo gari ina driveiwa ina follow hizo marines. Hizo kama zina kama pipes bili hizo zime connect kwa hiyo live steamer. So hiyo basi ina run na steamer na itaji haitumii petrol. Hii moja so unaona hiyo iko na mavitu za steamer. Hiyo ni kama ina charge. So wacha kwanza by the way I think wacha nikaribia hii lane sababu hii ni one way. So but yeah, so to video to Seattle downtown hivi hivi mfurahia.